Ona thengia wa thirikari kwĩranĩra hĩndĩ ya kambĩini atĩ nĩ ĩgaikũrũkia thĩ thogora wa mũtũrĩre, Akenya no marakaya kumana na kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mahũthĩro, ũrĩa wakĩrĩirio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Mũingĩ kuma Kapsabet kaunti-inĩ ya Nandi nĩ ũrakaĩra thirikari, makiuga nĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ thogora wa indo kwambatĩra. Mimi nitasema ukweli. Hakuna haja tuendelee kusema mambo iko sawa, hakuna kitu inaendelea sawa. Tunaumia kwa ground. Mtu mwenye anasema hapa maisha inaenda sawa ni ule mtu amepewa shamba na nyumba na ng'ombe akaambiwa endelea. Lakini sisi ni watu tumeanzia maisha town, tumenunua kila kitu town. Na pesa yenye tunatengeneza, mtu anaweza tengeneza 200. Na ukienda kwa duka, 200 hiyo ni unga peke yake. Marori ya thirikari yetekere kuhingia ciĩranĩro ciayo, iria merĩire mũingĩ, handũ ha gũthiĩ na mbere kũmenjera irima rĩa mĩtangĩko. Gharama ya maisha imeenda juu zaidi. Gharama ya maisha, hata maisha imeanza kutushinda. Tukiangalia vile mafuta imepanda, kila kitu imepanda. Hakuna kitu sasa bado iko chini. Sisi kama wananchi wa chini, maisha imetulemea kabisa. Tunaomba tu serikali isaidie na iangalie jinsi ya kushukisha gharama ya maisha chini. Kitu yenye mimi nasambia rais wetu tu ni kwamba hiyo mafuta yanapandisha matumiza. Ashukishe mafuta, apandishe pombe, hiyo illegal vitu yote apandishe, ashukishe mafuta. Materefa makiuga matire na weki, tika kuongerera tigiti, kuona rĩu thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ mũno. Gharama ya mafuta iko juu sana, hiyo ndio angeshukisha kabisa. Kwa sababu sasa, ukiangalia sasa, kama sasa saizi gari ya Nairobi unakuta inalipa 1200, inafaa sasa saizi ikuwe hata 15. Kwa sababu sasa ukiangalia, imagine, utafanya aja 1200 gari itakunywa mafuta ya 7000 kutoka Kakamega mpaka Nairobi. Girifo Tera, Inoro TV, jitakuwa Wajiro, wa Marofo.